Sisi kama watu wa Mount Kenya ametuacha kwa mata. Saa hii ile ministry ni 720 ama ni ile wizara mzuri kabisa sasa imechukuliwa na ODM. Wizara ile iko na nguvu sasa imechukuliwa na ODM. Sisi watu wa Mount Kenya, ukiangalia ni ministry gani tumepewa, wewe utajiuliza na hiyo inafanyanga nini? Eh? Tumebadilika hatutukani. Hazina nguvu zile tumepewa. Kazi yetu ni kupewa kitabati tuko na bendera lakini hakuna kitu. Ni moyo huo kana ndio haya nalia.